yewa ah zibarisho si sazi jaya malao bofu chuhambia yetu nungo ya mzaha sinungo ya wandu wa iliwa raruani watano yu isa ijaye malao wanwasa kanzi mwachungu hangaliana wejuge masiku hangaliana bofu chuhambia ukana mtu huambia parahazari wala mtu ambala halele wala mtu amba petetra mifundi ni nikiwaza formasyo zinji sini kiwazo ni wenji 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 bufu ni kiwazo homnofu njamba tini kiwazo ni wanduwararu njambi lwazo ni wandu kume njambi lwazo ni wandu mengo mitano njambi lwazo ni wandu 100 personi njambi lwazo ni 200 personi wazara nguturasa uheya kudabuju kwanza unuzi selesu aloka yewa mwa wakatsa hausengsa yewa mimi ndo urungu bano ni mwambia honi estu yasyo. Mimi ndo urungu bano ni mnikene situasyo buwa tukufu. Mwambia nizi khabari. Nja wambia feha utranta ukaranti. Wanduta mba mwambi sonu zisa. Ewa wakatsa hausa yukisa mandisa katsa uhea. Uke malaho yao ya saya. Yanji ya imajini amuro yao. Wababangu watungo kanti wadu angando wadadza hatu. Wadadze wakumiho kwa tubu wafani mbabari. Ema wababiri fanyi bumzati. Mungu mreni fanyi. Wukungo duti duanzani jiri weno mtugudu wa mbabari. Na wanashe majweni tena. Yewa. Na wanashe majweni walolo. Wanroma hao zila meza habari zilawa. Zila alvi zila mfuzi toza. Yewa. Na hambiyazo. Na hindi, na wanashe wenji watungo jikunda huma na honika uwajikalansiza. Wadoji zingara wejibi wabahi. Heila jini amure. Watu hanza waishi na mrumme. Wende hata daraja wajukumeo wajibi wa wawo. Sheka wa mromaha wa wakumea kwa tujibiwa. Yewa haukema jini amure wa sawa wa warenge. Wajukumeo wawo wehisa wejibiwa. Imagine amure wa duangala wejibiwa. Shayanvi yao na wanaume hao kaiti. Ah, yanvi yao na wanaume kaiti. Yo kalite ndo jite. Ya Latif. Ngabo wanu majini amuro tena wanja Buhari. Abukaba wanu majini amuro ka wanjia watu menyazo ntipia. Remrumme remrumshe watu wanja wa msabat. Yewa, remrumme remrumshe zenongozo watu wanja zimenye hako fundi. Bof, ya nise temu ya hatu ya leo. Rahanja njo harumwe temu na boze minu itisa zende. Rahanja njo harumwe temu. Shati kanzani mambie nuka awela zima ntoweze guwa. Je, awakati tunduti hundu. Ngabu wangrubo kaweze nungu izu sango onizo. Watolo wa fatiha wa umbuwa duwa. Shema jini amurongayo. Lazima tolo. Kaze duwazi wangwaze fatiazi to. Shama wana majine amuru. Lazima tolo. Ngawikawi ya tota nyimani. Nruvu, nruvu. Na rungo mtiti. Bana mashaka. Mrumado rungo wamba rungo mtiti. Bana mashaka. Mtumshado rungo wamba na shitu mtiti. Bana mashaka. Watoje majine amuru wata wakanti watamabaya. Na nyimani. Na mifurano, siraha ya mrumena mrumshe, siraha ya mnyeshi, siraha ya mwelewano, siraha hata wanja watai umsajaja. Aifu, ya wene uo ibibi fundi, ya tambaze mbale, ya towe ye sekre. Ya towe sekre, ibibi fundi ya towe sekre. Je, ya towe sekre, ya tambaze yembali. Nanzo fundi ya rininke ye sekre. Ya ritoleye ye sekre. Kaukaze nrongo hizo, zisazi renge mvu. Zisazi jaya kumalahoni. Haina mru eka udo uzisa. Tindani mlugha rumwe darasa basi.
izo zisazijaya homa lahone ramhura mtiti ze kalite izo zisazinjia ze kalite izo zisazijaya yabo basanga bidori honda solution fundi karadi urininke yedua ya utsambaza ze habari izo ilimri ya yashinro ne mrumsha hahe ya keneze mfuza hahe ya rejeze sante ya hahe ya jibize mzadza ho wana wafundi ilima na msheva he ye ya jine amuro ita yenzi mra ilate mra jibiwe ya yashinro ne mrumme mru ya jibiwe ne mrumma hahe ya jishiliane ya latifikira ili wala watu ujo hulolo imajini amuro ya warenga otaji wati lolo wati hunda wanro ume ya wasunzuhe yenzayo yendrenanti huogo walashe wa wahunda wanro ume waluolo zefamiza hawe zichiriwa hawa enshi wa enshi na wanro ume walelo wana watuparo lolo waluolo watata hawa jiriwe wahunde furaha wahunde raha watukufu ya wala zimusu kwa leunga tuto wa iladuwa ya mbao ya wese kremru na kenestilo akote mbra kanefei akote esheleka ijanga mzo itolo fundi enji ya ugarimwe temu wali sajana watu itimizi uweze uritimizi ze harimwe ye parti numero 1 ye parti numero 2 uje urininke ze sekre nezeduwa izo bufundi reza bufundi yabo ili ni johandisa au kanati mwambia nuka hatanga buwanashwa hatu wenji ngojo parisa mrungu to roha damu ya regli na ilati regli kazi tu kiruzia waode majine amure wanjawa menyo ndia munge tungoro ojo pariso wasaya ze regli zibloke nema hawaloni yo kaijabidi ze regli zizi majine amure wanji utamisa jaja Jumasa mwena mshe ajielo niyo, kejabidi zeragili zizi. Mparso ule na mahami njira anaye, zeragili gazenda. Ngoto parso wala shuma angelima, zizi. Au parso mungu ajida mungu tungodu, katujo hona na nimruma. Au parso mungu to, rungu za bizari, tingo, rungu za bizari na bizari, rungu kawu, za majabu. Zinji. Majini amurongo wafanyo baya na mashaka. Watabisha uwangu wenji. Watabisha umalaho. Watabisha umalaho. Watabisha ufamizi nji. Ya weso lisiyodo mnuto ya visa. Ukangojo somaduwa ya rohe. Shetorudi hajento ara. Usome waduwa ya rohe. Yardi hajento ata. Hurudi huzungu wafanya shijabu wa rohe. Uturudi waje. Kwa wa mruhanzo wa mdunge turidi haja habiri hunwa jihaja ya weso lisobu fundi dutoka ya visiwa ya vudu habisisi rake tranquili inga joka ya visaji yedu wandali imru ya visaji imanamba kamruna kane stilo ike akote buatukufu mrakane stilo ike akote buatukufu Baba natuwane za kilizi menyeha, wajuha mwa wana. Hatuwane majweni za kilizi menyeha, majini amurenjo malahonia saya tamba za zeo. Hatuwane mbuka tuwelewa wana wakawema za kilizi menyeha. Katuwelewa, watoto wakatranki ili wakawema humalahoni. Mnuguto na ukawano kwa tiwema, mnuguto joka wano kwa tiwema. Wanuwanu wani mazetuwane. Mnuguto na za rongo wizu, timpa kamrado uzisi. Mnuguto na za rongo humalahoni, mnuguto na watoto ranzi. Wote fumweza huwa tatuno wa baba. Shata uduangalu wa tutumajwe ni ngotuono ka. Imwanawe kati mwema. Imwanawe mtu mwele wa kati mwema. Wama lazima. Ikawuzi sumo ndo malako. Nimbro angalia towa na muhanyumo onao. Mbuku chosato ka. Imwanawe kati mwema bo. Bubobo mbaba fula. Nari mjule shawe. Iba imwanawe mtu mwele wa. Haintide na mnaka ya mwanawe. Na mnaka na mastehi na adabu na hundrongoza na cha. Na mna ya. Mbuku tuwa na mangwe na mazetwani. Mucho na mwana uti mwema. Ama mungu wende siwa bubomba ba owana. Ama mungu wende siwa uti normal. Mungu tuka tuwelewe wa shuni mbengu hindi ni mwende sawa. Hali watu wana majweni.
wasawa nenyihazi ya kili wa warimeji wa shangezi kumpurtoe mamukatu mbugu shangayo wahafi wajuka wadungu mpongoza bizari za majabu na jauna mwendo mwinji hato mala kweni kwa tunza wabaki mwanada bidaji kwa tolaka mtuelewa hato wana kwa tunza bakoda honi ilano ile daholi rende eshinu indi shiloda honi hato wana watu ujimu wa bakoda honi na niti hulu ze jetitia ze televizyon gizu haina za ujili wada honi ngizu ze internet titia ze jeza hao ngizu haina memri ya hula ngiyo shawana kwa tunza wa bakoda honi watani wenjoda honi hama mri ya lungwa bufundi ilaniza chirinji ibanu shi owana wari yenga mba hibindi yuende sa owana nibidi mbu waya kenza jifikiri watina mimi nambi wawo zenrongo opi ya izijirio malahoni nambi wano wano shamsa zane muzise ni nini ranzi haini mwanada mwai toko mida jangani kabufu miyata mimi ntu mtuona mabano besivano hamama nukatiwe mahawu wana kwa tiwe mahawu nambe mzaza umbaba uko kumbuka tujua gisha hamama nangu wano hamama wende siwa kapsa ile wazi habari ina mna mburia ya ziwo nao watoto watu hawa menye hazakili watawa wa dungu wa angu wani kapsa ile wa la juha dungu mdo atatangabu wana woko wodo lila wambabu mtabana tabi mchujelewa mchujo wa mtireneji yewa atangabu wana ulila wambi ya wababa hano wadadza waka mwa je kumpra pa mama mwa je kumpra pa je fi n'importe kwa yewa nga wata wana woko wa wawusanti waka nga mba himri wende sawo bufu ila hale wani soheleza wemana nileza ura nzi hale nabokangizo nziro bidi ilineleza ye situasyo watu kufuakheri ya ukane mazetwani ni majini amure wasawa debarke humalahoni wasawa nisaze haziza hawo ne miani ya hawo wairenga shetwani ya ambia mnyezi mungu ya ukana la akurudanina lahum surataka almustaqim wala atiyanahum min bini aidihim wa min khalfihim wa an aimanihim wa an shamailihim wasawa nisa ye hazika wa wasawa irenge ya miati ukangwajuri njia ze kote pia ngwajuri njia ze kote haina mahala warite msajaja warite harma mbahanyo warite harma turublu warite harma namna zofanya izo wasa warenge miadi izo yo hazi warenga ukangwajuri ufanya alafunga nzawa iliri juwe solution ni namna mri ya kuto wazendongo izo nedu wabidi soma yonde puweka watu kanzani mwelezani tirenge 30 minuti za kamili ya weleza ya hatorio ukaisai njiyo malahoni isaye nea na isange dhuruo wa baba, isange dhuruo wa dade, isange dhuruo wa huu, isange dhuruo wa titi isai njia nge dhuruo ruwana washe, ruwana ume zendongo izo pia tumambia nukasazi njia zaniso dhuru zendongo izo mbizo hatari ibidimri ya juwe solisyo nedu wa ya usoma nenamna ya ufanga ili ujidebarase neza nongo yuzo auka ya saya njia humalagoni ya niso fanyazi haziza hao mbatujo zirenga leje mbatujo zirenga mzaha ukamu ufunda mimuhara ito nongo ya uhara yomba hindi yomrufanya ili ujidebarase auka siri umwa si wanadamu ya majini wa umwa yejomba katu elewa katu amini ilu jindu ukafiri ya hara ya Qur'an aukamu hamba haumwe majini haumwe wanadamu haumwe majini haumwe wanadamu aizo imajini ngayi, wanada mungu hawa, imazetwani ngayi. Aizo imazetwani wamba kwa na urirati, watu jonja warite mbihanyo, warite haru mabaya na mashaka, tabazi, majini amuru inga nji yao. Yani haini usiku mwa tungome nye ze grosesi. Iwa, yende haza hao, majini amurue. Mbucho ranga grosesi we menye hata bahi. Kajini amurue haza hafuha we. Ya weka zao ni ukini mwana uzaye na weni mrumme yani mrulo na ngoma majina umuruo na ngoma ya kanza ukini uzaye uyeshi mrulo na mruma ya zao tumenya grosesi ugrosesi ya demua grosesi ya tuwa mua gusus ya katumua majina umuruo yuli ya za hao mazetwani ya za hao menya tumenya za grosesi na uzi ya emanati njie definitive wendu na pita ni wambilu wa nga wa normali ya majia wa nga wa normali mrumenga wa normali wa menye
Hende wanji ya hati maji ya hemwa na mne wa ya menye maji ya Josiah. Hende doktori maji ya hemru menga yofeblu kati forus. Henga ufeblu tirene. Hanga ufeblu. Basi hazauni yotonja wa menye. Wa menye ya hemwa na mshe. Au wanji wa menye ya hemwa na mme. Au wazi ya mwanati njie. Hau ya njie wa msampa nye mwana wa menye. Yesu. Nyezi mkuna rehe. Hauni ya rehefadhi. Iyo ndi mana wakao ketonza mrafa ni mzaa. Yatizirenge mungu za mzaa haza bejizu kabufu haa. Nanzumri ya juwe au kana alwikayatu khairu mina lailaji. Kairi humru jiproteje ya jihifadhi rahano mru mizaze nongozi hunde mru malahoni mrada lota haidalao. Na waza nongozi sazi njyo malahoni. Uwale usa uja ya mazatwani wasa warisampanya hu malahoni. Wasa wasampanya malahoni. Waizo ya baba saiza baki denamna ya utuwa ila jine amura. Au kama mungu topara wandu waje ni na mnizunguwe mafiti. Mnizunguwe mafiti. Moto zungula tanka lojana. Na mnizunguwe, na mnizungu. Moto zungula tanka lojana. Ashjabu, shjabu. Mtu ato ila mafundita. Ya towe mapesa tale mewe hunduliani. Ya some hata. Ya zunguwe mbana. Zunguwe mzate. Zunguwe fulani. Zunguwe jana. Mungu zunguwe hata. Ya fange shjabu. Ta. Ekembe mbu keja vudwa. Keja visiwa. Iyomba viyo liwaza. Some wa hata. Mojo ka normali nsumbili yoto liyandise. Mba hindu ya mazetwa ni ya amuro ya swaliti wanawandu. Ya uye hazahau ya menye ya temsajaja kumalahoni. Yari menye le maesha menye wana ya menye onro asheya menye onro ume ya menye. Zendrungo pia hizo. Ya wabasanga minadakika nchashi mbufundi. Tisatirani wakati mwenji haweleze hatoriyo. Yotu kanzani leze hatoriyo mfikiri msamwelewa. Ihatwari ya hezi nrungo na kanzani zifungwe vangu. Ya baba samsamzelewa, mwelewa, nrondondro ya hatuari ilogo hali yao. Uharima zendongo hizo. Aba sanga mjunji uharima zendongo uzo mbili. Ili mwelewe ni zaja na ratutimizi. Ranzori juwe namna wangu watoka ujuha huo makaburini. Shakar na kahele zaiki ya mapiasha ndi namna ya mfuwa ujoka hunya. Wangu watoka makaburini. Ranzori mbafundiha nisate mkajetimizi. Nga mwanto njuma hami yao ni namna Mtume Musa, mtume atoka ujuha parisa mtume Musa, hahimi hontini mwe harshi ya Mungu, dele suala ilo ranzori leleze ili yepuwe ya vili, ujari wane eze lua zinu za usoma, nenemna ya uvuza, ya uvisa, imazetwanianu, imrufanya jibufundi, ili wanu waketrankili humalahoni, yonde puwe ya vili. Awanga sina puwe mbili basi, insha Allah Ta'ala lazima retieze century za hatu, haina mri ya kepre bu wakati usawende mwinji, ili rikaye pre rishieze puwe mbili zinu aina mriya jiprograme haukaya yasaya debarke bufundi ama nzoni tiliwaza mnandongo muhimu na nzoni mwenjeze yaro mtiti mnandongo mtiti na mdiwaza nukana hataba sawa ndu waswaliyo wasiwasizi njumbala hone kama tundungu hundugo juparsaka treve mpursa wasiwasi ndu malahoni ya honda mazetu wani majini amuriasa ya tambaliyo malahoni wasiwasi Bunda watawandu waswas na ila mishari waswas al-khannas la mungavumba na Qur'an shari waswas al-khannas sayni mru bilaji angalia ji control banuka wandu boko imagine amuriano ya wajahu malahoni shau kwa tujua banuka wandu afikirio kana mazetwani mpaka mrudohe ya majini yejifuriza wodi ulule mazetwani abo mru anateka setu abakati o majini cheyoti mazetwani ya o majini majini wa majini Namlo hamajini. Shamajini amure. Ya waka ndo heye rongu yecha msajaja. Ya waka ndo furiza mdrubonzi. Yewa majini amure. Ya waka ndo heye itwani yecha fijo ye babuha. Ashe. Ya umajini ya hamri itwani. Shamajini amure ya tabisho wandu. Ya wioka tranquil. Kuna mtu wakafana. Dezenrongo wizo mraku santoka. Mizenrongo lulizo nsujele. Emwana wainsu mwelewa. Ayonde namna mbo majini amure. Tabisha wandu. Emwana wainsu mwelewa. Bubu mumba emwana wainzo ile wazinguza namna aliyo hamamruendesi wa bubu bubu mtaza hoani maudi mtu asendesi watu tisimwelewa tatata tunguza ato watoto wa usanti wakati mbuzata kazi nungafanya wakati mbidi ya zifaya hamamru tunguendesi haizo ili nitimize puwa inyoranzi sheleyo ili mra elewendo mriya juwezo nambawe sheleye kamru haundurungo ya hungiyo hodago na hungiyo na mwana hungiyo na mzaza hungiyo na mrumisha hungiyo na mrum mriye lewe Idemana nrepetewa, nrepetewa, nrepetewa. Ilimri ya tujofikuri kabumpa kange na mazetwani ya heya. Nono, ekamro ngurungo jizwani. Yinuye umenyo wanya. Ye umenyo wangu maduhazi, gamonzo nengizimna nungo mtiti ya umrele wedu.
intimizar meu poio gabo wandri kango to parsoka wanatiti heni mendri hansi wongo tungo jusa ama na mukoja kekeni ani watsore ndi ha omala honi mendri hansi wongo tungo jusa we hiba warende ha we tsoma na honi yani kwatsi normale zicho za mazetwani ya uya saya wanjia gwa watsore ndi ha we tsoma na honi yiwa.